Yaya unaishi wapi? Kwani jina lako harisi nani? Yaya ee. Oyaya, oyaya, oya. Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yaya ee. Oyaya, oyaya, oya. Yaya unaishi wapi? Kwani jina lako harisi nani? Yaya ee. Oyaya, oyaya, oya. Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yaya ee. Oyaya, oyaya, oya. Huyu kijana mwenzetu, kila siku tupo naye maskani. Anakula ufadha wa watu, anapoishi hata hapa julikani. Tumetafuta, tumeuliza, hakuna ajuaye anavyopita, anavyozuga. Si mdhani yaye, na afanani kabisa. Fiksi anavyofanya.